بسم الله الرحمن الرحيم.
What?
Mbona inafanana kama ile lakini mbona sauti mbaya mbaya? Jamaa akafikiria akamwambia hii ndo ile ile ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Jamaa akaona kweli Uislamu dini. Jambo zuri la kuswali sauti inakuwa nzuri. Jambo baya la kufakufa na sauti linakuwa baya. Mungu aturehemu sisi na wazee wetu kupitia Qur'ani hii. Na thawabu ziwaendee wazazi wetu walioko makaburini. Na sisi atufungulie heri na tuondolee mashaka katika dunia. Karibuni.